hakuna venye naweza toka all the way kutoka mahali mimi naishi Runda nikuje kupata kijana ametoka Banana. Nataka kusema nimefurahi sana. Congratulations Mr. Sid kwa kufanya event ambayo ni nzuri, colorful, na sisi wote tunakupenda, tumekuja hapa kukusupport na kwa kusema kweli kenye kimefanyika hapa kwa stage si type, yani si class yangu ya life, si kwa sababu kusema kweli hakuna venye naweza toka all the way kutoka mahali mimi naishi Runda nikuje kupata kijana ametoka Banana. So anataka tuwaki, unajua pia ni nzuri na heshimu watu, namshinda miaka, namshinda mfuko, namshinda kila kitu, unajua ananifanya ni heshimu, so sijafurahia. Na Mr. Sid, event ni yako. Security wangu wameketi somewhere hapa kwa heshima kwa sababu tumekuja event ya Mungu, nyumba ya Mungu. This is a church. I thought it was a church event. Yenye tukuja hapa kwa vita za kiroho. Tunaongea za kimwili, tunakuja vita za kiroho. So sijafurahia sana. To be honest, utanitafuta, ununue mbuzi, uniambie pole, event ni yako. So nilikuwa nimejipanga vizuri kuja kukusupport. Because mimi ni binadamu, kuna vile nimekuwa offended, but hata ningekuwa mtu wa secular ninge walk out in protest, but ni sawa. So Chairman, take your time, take your time. Aya, sawa, sikia, mimi nitatoa 20. Sawa. Anyway, Mr. Sid, nilikuwa natoa 100, nimekasirika, lakini tutasolve hiyo vitu. Ndio hiyo hapo. Nimekasirika kwa sababu kuna vijana wadogo hapa wamehandle. Mimi mzee bwana, mimi mzee, nimekasirika, sijafurahi, lakini nitatopa ukiongea kama wazee kwa nchi hapa. Asante sana chairman, asante sana chairman. Chairman, pole sana. Wewe tulia, usichezee chairman